Afu hali ya leo mbaya hii. Sasa mkisema hali ya leo mbaya. Karibu karibu. Nani? Karibu. Ingia. Na mchungaji. Karibu karibu. Karibu. Karibu pastor. Amjambo katika Bwana. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nimekuja kuwaleteni neno la Mungu. Mama zangu, kaka zangu na wadogo zangu. Nimewaleteni neno la Mungu. Na mbali mkaweze kuniazima masikio yenu ili nikaweze kuendesha neno la Mungu. Unasemaje? Sawa sawa. Tunasoma kitabu cha Agai 1 mstari wa 6. Anasema mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Ndio. Unasemaje? Basi enyi mama zangu, wadogo zangu, kaka zangu, naombeni tupige magoti tukaweze kushukuru, tukumshukuru Mungu wetu. Tunaomba. Baba mtakatifu, nimeingia katika nyumba hii kwa wana wako watakatifu, wamepiga magoti mbele zao na kuinamisha vinywa vyao kuomba msamaha kwa wale wote waliowakuta mtakatifu. Baba, wasaidie wana wako ili wanapoenda kuendelea na maisha yao ukaweze kugusa mkono wako wa rehema mtakatifu. Baba, tutasema nini machache. Amina. Amen. Basi kwa sababu mmekubali Mungu wenu na mnasema Mungu mnampenda, na yeye pia anawapenda sana. Basi kwa muda huu na wasaa huu tukaweze kutoa sadaka. Si nilisema? Huyo anataka nini? Sadaka. Sasa jibu mmeshalipata.